tumeletwa hapa duniani na Allah subhanahu wa ta'ala likiwa lengo kubwa, lengo kuu la kuletwa sisi wanadamu na viumbe vingine hapa ulimwenguni kama vile majini ni kwa ajili ya kumwabudu yeye subhanahu wa ta'ala peke yake, wahdahu la sharika la. Wama khalaqtu aljinna walinsa illa liya'budun. Hivi ndivyo anavyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, na sikuwaumba watu na majini isipokuwa waniabudu mimi peke yangu, isipokuwa wanipwekeshe mimi katika ibada. Kwa kuwa jambo la ibada ile inayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala hatuijui sisi. Allah subhanahu wa ta'ala akaleta mitume na akateremsha vitabu, akielezea katika hivyo vitabu na kupitia hao mitume namna ya ibada anazozipenda na namna ya kumwabudu yeye. Kwa hiyo tukatakiwa sisi tusimuabudu yoyote ila yeye, na tusiabudu ila kwa utaratibu uliowekwa na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Na haya ni katika masharti makubwa mawili ya ibada, tusimuabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa al-aya. Na hawakuamrishwa watu isipokuwa wamuabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa ni wenye kumtakasia yeye katika dini. Na akatuwekea mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, akatuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Na akatuambia wa in tuti'uhu tahtadu. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia kile alichokupeni mtume, kwa maana yale aliyowafundisha, mafunzo atakayowafundisha huyo mtume ninayemleta kwenu, basi akiwapa mafunzo hayo yapokeeni. Na aya imetafsiriwa kwa maana nyingine kwa mujibu wa mtiririko wake, na hili limekuja katika mambo ya ugawaji wa fai. Kwa hiyo kile alichowapa mtume sallallahu alaihi wasallam akichukueni, na kile alichowazuia kuwapa, alichowakataza, basi mkome kukitaka. Lakini pia aya hii wanawachuoni wanaitumia kama ushahidi wa kuyachukua mafunzo ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuyaacha yale aliyoyakataza, aliyoyaamrisha kuyafanya na aliyoyakataza kuyaacha. Kwa hiyo suala la watu kumwabudu Allah kwa utaratibu aliyofunza Allah jalla wa ala kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam ni jambo muhimu sana katika kukubaliwa ibada. Kinyume na hivyo ibada haitakubaliwa. Unaweza ukawa una ikhlasi wewe, nia yako ni nzuri sana, wafanya amali fulani kwa nia njema kabisa, lakini kwa kuwa iko nje ya utaratibu aliokuja nao mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambiwa amali yako hii haikubaliki. Na ndio maana mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Yoyote atakayetenda amali ya aina yoyote ambayo haiko katika mafunzo yetu, katika amri yetu, utaratibu wa dini yetu, amali hiyo ni yenye kurudishwa, haikubaliki. Sasa unaweza ukafanya amali kwa muda mrefu sana na nia yako ni nzuri sana, lakini kumbe amali hii haiko katika utaratibu na mafunzo ya mtume sallallahu alaihi wasallam, basi waambiwa amali yako hiyo haikubaliki. Inawezekana ukawa wewe hukufikiwa na ilmu ya hilo, hukujua wewe, au ijtihadi yako ilikupelekea katika hilo, hukujua wewe, ukaona hili ni la sawa, pingine ukapata thawabu kwa ile ijtihadi uliokuwa nayo, ile ijtihadi yako ulionayo pingine ukapata thawabu kwa hilo,
lakini baada ya kubainikiwa na usawa kwamba hili si katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaendelea kwenye hilo, hutapata kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na si mwingineyo.